Kwa majina naitwa Hassan Bakari Kakayo, kwa jina maarufu naitwa Mzee wa Saluti. Tumekuja hapa, main content ni moja, ni kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa, kuhamasisha. Tunakataje tiketi kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa? Sasa tunaingia kwenye nyenzo gani? Watu wengi hapa katikati walikuwa wanasema limepotea. Nikizungumza ndugu yangu Mzaramo hapa wana lugha yao, inasema denga denga baho kumwandu kuna uvele. Yes, yani utamnunia nani? Maisha umeachagua mwenyewe. Na huwa siwezi nikamkataa mwanangu kisa ugonjwa upele. Hivo nipo na Simba yangu kwa hali na mali. Sasa basi, tunaomba mashabiki wote Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Mimi binafsi jana nimepigiwa simu na tawi moja linaloitwa Simba Burudani. Nimefurahi sana, wanasema sisi tutakuja Benjamin Mkapa. Tawi linatoka Arusha hili. Itakuwa ni mtu wa ajabu. Itakuwa ni matawi ya ajabu. Itakuwa wewe ni wa ajabu huko hapa Dar es Salaam. Mtu anatoka Arusha kwa kuipenda timu yake, alafu usije Benjamin Mkapa. Wazungu wanasema the great question of human being is recognition. Yani kwamba asilimia kubwa, mbona mnacheka? Hamwezi mkaamini kama na mwaga ulumbi ulumbi. Ndio hivyo wazungu wanasema the great question of human being is recognition. Kwamba neno lolote, yani taswira ya mtu yoyote, taasisi yoyote, ni kujulikana. Sasa tutajulikana kwa namna hipi? Sisi tuna operation plan ya kama taasisi tuliojiwekea kwamba tuingie wapi, nusu finali na kuendelea. Sasa tukianza hapa, tunaingiaje nusu finali? Ndio ina ndugu zangu wameshatoka kuongea kwamba katika swala la mpira kuna mambo mengi. Kuna kitu kinaitwa talent and experience, kuna kitu kinaitwa administration, kuna kitu kinaitwa hamasa. Kwa hiyo hamasa ni nini? Ni sisi kuhamasishana kwa pamoja ili tujae Benjamin Mkapa. Kwa kumalizia ndugu yangu, hii mechi ndugu zangu ni mechi ambayo tunahitaji mno. La kwanza ni mechi ya wazungu wanasema ku soften mind, yani kuregeza ile nyoyo zile za mashabiki ambao wale wengine ambao tayari wanaonekana kama wanatoka. Cha pili, tukumbuke tunakutana na mpinzani mkubwa Asec Mimosa. Sio timu ya kubeza, ni timu ambayo wenyewe wana kitu kinaitwa long term planning. Wanazalisha vipaji vingi sana vidogo. Na wapeni mfano mmoja, kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Karim Konate kama sijakosea. Katoka Asec Mimosa, sasa hivi anacheza Salzburg. Salzburg ni Ulaya huko. Na sasa hivi yuko kikosi cha taifa cha Ivory Coast. Kwa hiyo ni timu ambayo kila kukicha wanauza mchezaji na wanapandikiza mchezaji mwingine, wanauza mchezaji. Kwa hiyo asilimia kubwa timu yao wameitemu kwenye long term plan. Sasa basi, mimi, wewe, yule, wale, tunaomba tafadhalini tukate tiketi tuje kuishangilia timu yetu Benjamin William Mkapa. Na imani kwa vingilio ni rafiki, lakini kuna siku mtu unaweza ukawa uko vibaya. Sasa basi, kwa mtu ambaye ana uwezo wa kumkatia hata tiketi ndugu yake, tafadhali tunaomba fanya hivyo ili tukutane Benjamin Mkapa kwa kutetea pointi tatu ili tuendelee malengo yetu ambao tuliojiwekea. Nimalize kwa kusema asanteni sana ndugu zangu.